Mambo vipi? Aliyeumba leo ndiye anajua kesho. Iwapo umekosa, usife moyo. Wetia bidii, yote achia Mwenyezi, atakutengezea njia. Ukiwa umemtanguliza na bidii ikiwa nguzo kuu. Kama ndege wa angani wanamega na kushiba, hata nawe pia siku yako itafika. Mwenyezi atakuwekea meza, utakula, utashiba, utakunywa. Maadui zako watasaga meno. Tuingie Kitengela, Baraka Road. Kuna wateja wamekuwa kiniuliza wanataka bed sita ya 6,000. Kunayo moja hapa ya bei nafuu nzuri kabisa. Njoo uweze kuitizama. Kitu kizuri na huku maji yako usiku na mchana. Hakuna siku ambao unakosa maji. Kifungua mfereji, maji yanatiririka. Umeme ni token. Msalani ndio hapo mweza kutizama, ama washroom wanavyoita kwa lugha ya kimombo. Unaona nyumba tayari ishapakwa rangi, inakusubiria uweze kuilipia. Iwapo unataka hii nyumba, nambari yangu ya simu iko hapo, unaweza ukanipigia niweze kukusaidia uweze kupata hii nyumba. Bye bye, asanteni, nazidi kubarikiwa. Baraka zako ziongezeke, ziongezeke zaidi, hadi utiririke kama hayo maji ya mfereji yanavyotiririka hivyo.